Watu wa Western mna bahati sana. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu jirani yetu anaenda kuwa rais. Tuko na jirani moja anaitwa William Ruto, tuko na jirani wetu Raila Molo Odinga. Na kati ya hawa majirani wawili kuna mmoja ambaye ametupenda. Miaka hii yote ametupa mawaziri kuliko serikali nyingine yeyote. Serikali ya nusu mkate Western tulipata mawaziri wengi sana kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Kweli si kweli? Mulisikia akitupa masharti yoyote? NASA, ukiangalia vile alikuwa amepanga serikali yake. Western ndio tulikuwa hapo katikati, Musali alikuwa anaenda kuwa prime minister na waziri wa devolution. Kweli si kweli? Mulisikia akipea Musali ya masharti yoyote? Weta pia alikuwa anaenda kuwa deputy prime minister. Nilikuwa nauliza Weta ni masharti gani Raila alikupa? Akasema hakukuwa na masharti. Lakini jirani wetu pande ule ametupa masharti magumu sana, 70%. Ati ndio atupe 30% ya serikali yake. Hiyo inawezekana kweli? 70 to 30. Hii mambo inakaa kama hekaya za Abunuwasi. Kulikuwa na jamaa anaitwa Abunuwasi, siku moja alienda kuona mkubwa, bawabu akamzuia kuona mkubwa. Akampa masharti. Akasema ile mkubwa atakupea 50% ni yangu. Akachukizwa sana alipoenda kumuona mkubwa, akasema huyu bawabu wako amenipa masharti magumu sana. Na mimi nataka unipe mikwaju 50. Alafu muite hapa pia umpe mikwaju ngapi? 50. Sio bawabu aliumia jamani? Mimi naona Weta na Mudavadi wakiumia kwa hii mama. Sababu ile deal yao na Ruto inakaa kama hekaya za Abunuwasi.